Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Si ahadi ni deni jameni? Na dawa ya deni? Na dawa ya deni? Sinukulipa? Hiyo mpango ya Big Four ambayo mulisikia juzi rais kule katika mambo ya madaraka, hakusema mambo ya Big Four kwa sababu yule mtu wa kizirani wa kitendawili alikuja akasambaratisha hiyo mpango mpaka hata rais akakosa kusema chochote kuhusu mambo ya Big Four siku ya madaraka kule katika Uhuru Gardens. Mulisikia mko sikia? Mimi nataka niwaulize, na niwaulize kwa unyenyekevu, jameni mkubali, tumeungana na tumesema hivi, tunaanza kwa kubadilisha uchumi kwa kupanga jambo la kwanza, na jambo letu priority number one, tumesema vile tulikuwa tumepangia pale kwa Big Four, tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Vijana wa Kiambu mko? Vijana mko? Vijana wa Kiambu mko? Mnanisikia? Mtu asikuje hapa akawaambia ati kijana tipe, mwambie no. Sijui kama tunaelewana. Mimi natangaza nikiwa hapa Kiambu ya kwamba priority yetu number one, tunaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, na miradi ambayo itapatia hawa vijana ajira, wajisimamie, waweze kusimamia familia zao, na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukrani.